Alhamdulillah Rabbil Alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kuwa tumeamka na afya njema. Tukiwa tupo na afya njema ni jambo la kumshukuru Allah tu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani si uwezo wetu wala si ujanja wetu, ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ametusababishia kuamka tukiwa tupo na afya njema, tukiwa tupo na ubora wa hali ya juu. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Tuwatakie wagonjwa walioko hospitalini, walioko majumbani, Allah awape shufaa, awanyanyue, awaponeshe maradhi yao, waje kujumuika katika majukumu yao ya kila siku na kumjua yeye Allah tabaraka wa taala. Na wale walioko makaburini, waliokusha kutangulia mbele za haki, tuwatakie dua kwamba Allah awanyanyulie mchanga mzito, awaondoshe adhabu za kabri, awaingizie miangaza katika makaburi yao, na sisi atupe mwisho mwema na atupe kauli thabiti, tuseme amin. Wana Simba, Simba Sports Club, na imani tumefurahi sana na tumejisikia furaha kabisa, amani na upendo. Tumeona kile ambacho kwa tunakihitaji na kiu yetu tumeiona jana. Watu wanapiga boli, vijana wanapiga boli, vijana wanafanya balaa. Freddy Bo ni hatari, yani ni hatari, ni mtu anachoma. Steven Mukwala, hawa watu nasema, mbona watu watakuja kutapika damu simu huu? Watu watakuja kutamani arizi pasuke wengie. Wale watoto wanapiga boli, wale watoto wanafanya hatari na nusu. Mwenyezi Mungu wajalie wachezaji wetu wasikumbwe na kitu chochote kibaya, na uwape ubora na uwape kuelewana zaidi na zaidi, wafanye kitu kitamu. Simba ya mwaka huu ni ubaya ubwela, na ubaya ubwela nadhani kuna watu ujumbe tayari wamekusha kuupata jana. Agosti 8, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaruka nao, na kwa uwezo wa Mungu akijipindua tutafanya vibaya, hawatasahau maishani kwao. Simba Sports Club wasije kimazoea zoea, wasije kimazoea zoea hata kidogo. Simba ya mwaka huu, mbona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunachukua ndoo zote za msimu huu, hatuachi hata kikombe cha kahawa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Simba ubaya ubwela. Naipenda sana Simba Sports Club. Nyam, Mungu akubariki. Inshallah umetupa burudani, na sisi tumejua kwamba nyama amerudi kivingine. Boss Mo Dewji, hongera kwako, umefanya kitu kizuri, umefanya kitu na Simba anapenda. Asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki, akuweke, akufungulie biashara zako zizidi kuwa mzuri na zizidi kuimarika na ziende mbele, usionekane na maadui. Amin. Kila la heri mnyama Simba Sports Club.